Plateforme Show. Plateforme Show. Niko na DJ P hapa. Na niko na Pajo. Niko na question ya tani baulize. Ni hatari kweli. Niko na question ya tani baulize. DJ P ni DJ, Pajo ni journalist. Na mimi niko msanii. DJ P suko Murundi. Pajo na usi ni Murundi. Na Mr. Champagne ni Murundi. Wewe uko Murundi wa wapi? Niko Murundi. Eka niko Murundi. Sa Murundi mana mwandika msura. Uki Kirundi tu umu. Witwani. Ok, jeo ni tuwa Mr. Champagne. La force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. Amajina ya Anjeli Mukirundi. Amajina ya Anjeli Mukirundi ni artiste musicien. Ni atari kwezi. Jeni tanyonguru. Wewe itanyonguru. Wewe. Na wewe itonda. Arakaza. Arakaza. Wewe. La journée toi, la force qui force. Ok. Swali ko hivi. Jua nini muziki ya nje inapigwa sana Burundi kuliko muziki ya Burundi kupigwa sana Burundi? Pajo ndo ajibu kwanza au mimi ndo nianze? Mimi siko DJ. Tunaanza kwa na Pajo si mtangazaji. Wait connection yose pa samizi. Inapita kwa kwa journaliste ya Sava. Ah, en général. En général. Mimi nafikiri sio kusema ngo ipigwa ya Burundi. Bale yeah. Chezaga. Lakini pako kitu chenye cha patriotisme chenye hakuna. Yeah. Mtu kama ana haiko patriot hawezi yeah. Kupenda vya nje. Mwenye iko na patriotisme, yeah. Patriot yeah. Anapasha kupenda vya kwa sababu Burundi warundi wengi hawa hatuna patriotisme. Wanapiga vya nje sana. Anasema en general. Yeah. Ndio maana unaona vitu vya hapa kwetu hata tukiona vitu vya nje tunampendaga sana. Tukisikia mtu ni come from tunamshuhira, tukisema mtu ni iko na vitu vya mupya tunamshuhira par rapport ya kupenda local vitu vyetu viku yeah. Ma produits za hapa, ma evre za hapa yeah. Mtu anataka kuvara shati yenye ilitengenezewa Ulaya, lakini shati tunazo na designer wa hapa Burundi au tayari wa Burundi hawezi kuvala. Ndio maana wapendi, ndio maana wanapenda muziki ya nje kwa kwa generale. Okay. Kiatu chenye kitengenezwa hapa kwa tu tunasema bila tofauti tena ma bukare ma sandale ma kanda mbili za hapa bibi. Mimi tuna prefer kuvala vitu vya nje. Sasa yote na muziki nafikiri naviona hivyo. Hawataki kupiga muziki ya Burundi ya Barundi. Anataka ba étranger banapenda tibia nje na sio bien parce que kuko ba artiste musicien banafaka kazi ya bien manque ya patriotisme yeah alors yeah. Ile patriotisme yenyewe tunataka mu muziki pour que muziki ipande yeah. Zaidi parce que pa kuwe na loi hein yeah. Loi bianzie juu bianzie ku viongozi watie wa saini ma loi masharti ya kusema kama vitu vya nje désormais hakuna vitu vya nje tunataka ni vya hapa kwetu. Ndio neno hiyo nyone neno nisukula mroyo. Wakifanya sasa hiyo kitu ba autorité ba dirigeant ba responsable ba décideur binasema kwa itakuwa bien zaidi. Na watu wachini manafata. Merci sana. DJ P unamsikia di unamsikia di unamsikia hapa nani? Pajo. Mimi namsikia hapa. Mtangazaji unamsikia mtangazaji mkubwa sana. Namsikia. Kati ya batangazaji ambao wanatangaza muziki wa Burundi, Pajo yuko hapo. Sawa, unamsikia anaongea anakuambia kijua nini Burundi? Ah, people in general watu wanapenda sana vitu vya nje kuliko vitu vya ndani. Unasikia? Na anasema na muziki il faut kukuwe bakuo yenyewe bata obligé yo vitu juu biende ku mustari. Maana yake inaonekana kama batu abapendi piga miziki ya kunyumba. Meselo mie, ba journaliste banafanya kazi juu kifata ma emission ba journaliste. Abapigai tena vya inje, e abapigai tena vya inje wanaongelea ni miziki ni ya kunyumba tu. Juu nafataka, sa poleme ni ba DJ. Hapa tuko na DJ P. DJ P, uko patriotisme na kuyua bie na wao unakuwaka hivi. Kumustari, uko hipokriti, unaongea kweli. Aofichikaki, unaongea kweli. Alors DJ P, tuambie. Kitu gani kenye unaselo wewe kitu gani kenye unaona mubartiste musicien kinakosekana juu kifanye baartiste musicien basi kwa anapigwa sana muziki nje pigwe sana juu mm. Neno lako litaongea itasaidia ba musicien champagne sikia kitu kimoja wewe uliposti video ya Bruce Melody amesema aje okay. Wakina kamilioni wakina ragadi wakina sam kina dodora waliwa frappe sana bali badomina kale mawakati sana kabili na wenyewe waambiwa wa Nyarwanda wapende vitu vya kwao. Na wa artiste wakatumika wakafanya nguvu za kutumika. Wanyarwanda hivyo wanatumika. Ukisikia kalitia muziki yao. Ukiangalia ma video zao wanatumika. Hapa Burundi watu wanaona ma video makali. Kama sio wewe na Sabina na Fariazi. Unasema nitajia wengine waine. Natasha. Aha. Wengine yeah. Waine. Hakuna. Araflo anafanya video nzuri. Araflo. Jamaa ametrem Bantu boy. Yeah. Aha, amuna wao wawili. Hapa ni mweba tatu. Wengine DJ Pro naye alitoa clip yake ya bien sana ile kosa limba. Kosa ni moja. Ya limba kile kosa ni clip moja ajabu. Sasa ndo mara hapa sasa wa artiste wa Burundi na wenyewe.
Muziki ni hela. Maki ukisema kama abatoe muziki ya kalite, maki deja pale una maki pale unaakize baetizo. Unaakize na Niko nakuonyesha kama. Na bamiri. Sio ma ndio wanakuwa project. Watie. Ni attack. Muziki wazao. Hiyo mission ilipotu ifanya kwa radio. Tena yeye. Wasanii wa Burundi wafanye gharama kwa muziki wao. Muziki ni kazi. Sasa wenyewe ukishaenda kuomba muziki wa promotion, producer atakusaidia sana taka, si ya bure. Toa hela. Fanya video kali, afu mziki wao umeta hivi watu ongea viewers bali ma video. Manake baba, manake bale bapo. Juu hapa unaona kitu kukosa imepata tu yenyewe iko. Unakutaka na chanson yenyewe haina nguvu na ni chanson ya nje. Mimi unakuta banaifanyia promotion na kwa ma chanson za mzuri sana zilizokuwa produit hapa hapa Burundi, azipati hiyo promotion. Isa hiyo tatizo sasa wewe atake DJ. Hiyo sasa ndio kwaje umeongea. Ndio. Patriotism inakosekana Burundi. Mimi kwa pia bilioni ya hapo juzi nimekwambia. Ukua sikia mtu anakuja kamera, shiramo Samoya ya Bruce Melody ni Mrundi, anaomba muziki wa Rwanda. Unampia sema unafisa muziki itwa Igare, unasikia? Wamisha yani hawaombi muziki wa Burundi, wanaomba muziki wa hii. Sasa ile bana anaomba muziki John Selomi. Ukipiga muziki 10 ya Burundi. Watu wanakwambia aje wewe, huyu DJ ni wapi? Sasa Selomi, unaona Selomi? Kama analomba ile muziki ya Rwanda, c'est parce que ndio yenyewe anasikia sana. Unaona? Banisikia sana watu wanaipiga sana, ba DJ wanaipiga sana. Ni lazima ule raia akuya ilombe, ewa unisaidie ile mwimbo ujumbe nisikiaga sana. Mimi naona wakati anasikia nyingine muziki ya Burundi sana. Kama kwa chanson moja hapa dernièrement ilitoka hapa dernièrement ilipigwa sana. Ya Berry Music. Tunaona kile ile chanson hapa ilifanyia kazi na ilipigwa kweli nikaenda fast. Tukiongea kiukweli, tuongee kiukweli. Est-ce que wewe uko parmi ba DJ wenyewe walimsaidia Mbidata na akapata poa? Sio Mbidata mwenyewe, wasanii wengi wa Burundi. Wallahi sio kujita hapa. Wengi sana wa Burundi. Kwanza wakina Yoya. Tuko kina Black G. Sawa. Wakina B-Face. Siwezi tena kujita hapa. Wako wengi. Mimi kwa pacha nilijua. Kwa kupiga muziki wa Burundi kwa wa DJ wa Burundi. Maana inaonekana sasa mike ufupi inaonekana DJ akiamua kuvumisha mtu anaweza kavuma pia. Yes. Sasa ba DJ, unasikia DJ pia anasema hivi. DJ nikiko capable akitaka anaweza kukuvumisha wewe msanii na unakuwa mkubwa zaidi. Alors, kenaweza ngasema mimi selo mie, ba artiste musicien. Musogelee ba DJ. Musogelee ba DJ, muongee na ba DJ bien. Kisha ba DJ na nyie musaidie ba artiste musicien muwapandishe parce que artiste musicien biote ni bia hapa. Biote ni bia hapa kunyumba. Pourquoi tusiko na tupandishe bia hapa bila bia nje tubipoteze? Kama hivi shafresha panda hivi kuna gari zanipatia lift. Sema ni fresh. Eh hey, gari yuko kule. Sio. Ni hatari kweli. Sasa ma, tu muziki, muziki ni kama football. Muziki ni kama football. Kitu kimoja. Tuungane vitu vitawezekana. Yeah. Sasa muziki ni kama football. Yeah. Unasikia muziki ni kama football. Mfano kisi baadaye ya mwende mikuwa wanakuya hapa. Bana, sasa milio kweli wananda nazo. Wananda nazo vrema. Kukwa baba sanibe kwa wengi hapa. Iyo sasa milio yote wananda nayo. Suna kama ni bitu benye. Abisone bie. Bina luma muro. Unasikia? Nasika iyo inamanisha nini? Iko saa kisi indama murugamu. Sawa. Tanzania ikuya hapa. Itufrape hapa mtere itu. Unasikia? Ni vitu haya. Alors bila vitu sasa, il faut savoir artiste musicien na ba DJ tuungane fasi moja tuangalie kitu gani tutafanya ili tupambane ile ma muziki. Tupambane nabo kabisa, ni kupambana kweli. Unasikia? Sio mabifu a. Ah, bifu hapana eh. Mimi kama niliongea juu CJ, juu basi ngoma watu walifanyia sambla. Basi yote wanafanya sambla bana jikausha kwa sababu komisi ya babioni. Mimi kaongea juu watu waliongee. Ni hatari kweli. Ushatukera. Nisema kero. Ushatukera. Okay, merci beaucoup. Paji unasema neno la mwisho. Asante sana. Okay. Ni bien ni subject ya bien ni topic nzuri. Ndio. Unafanya tu hivyo. Unafanya. Merci sana. On est ensemble. Platform Show. Platform Show.